Pia katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo amewarai wananchi kumuunga mkono katika azma yake ya urais ya mwaka 2022 na kusema kwamba chama chake cha UDA ndicho chama chenye maono. Aidha, Ruto amewataka wananchi kupiga msasa viongozi wengine kama vile Raila na Kalonzo na kusema kwamba hawana rekodi ya maendeleo. Hata hivyo, Ruto hajamsuta kiongozi wa NC Musalia Mudavadi kama ilivyo kawaida yake. Tupate alichokisema pale katika kaunti ya Trans Nzoia. Ya hawa vijana kwanza. Nyenye mnanielewa vijana? Watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mimi nasema hivi. Priority number one. Bila kabla hatujafanya kazi yoyote mwaka huu. Priority number one sio kubadilisha katiba, sio kuongeza vyeo ya viongozi, sio kuongeza mamlaka ya viongozi, hapana. Priority number one, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Ndio mimi ninasema mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo waweze kupata mahali ya kukopa pesa, tuinue biashara ya kila mtu. Nyenye mnanielewa watu wa Cherangani? Tuinue biashara ya kila mtu. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnasema eti kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuendeshe mambo ya rege? Bwana kitendawili anasema ati kazi yake ya kwanza ni kwenda kubadilisha katiba. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe? Mimi nataka niwaulize. Sio mnajua mimi